tunatamani kuona njia kwenye maeneo ambayo yamkini njia zimezuiwa kibinadamu, kwenye maeneo ambayo yamkini njia zimeharibiwa kibinadamu, kwenye maeneo ambayo yamkini hatuoni kama tunaweza kufanikiwa tena. Moja ya kitu ambacho ni mapambano makali sana kwenye nafsi ya mwanadamu ni pale ambapo unapita kwenye eneo ambalo sauti zinazokusemesha zote zinakuambia hakuna njia, hakuna njia, hakuna njia. Kwa hiyo kuna vipindi mtu anapita kwenye eneo ambalo sauti anayoisikia kwa nguvu zaidi ndani yake ni sauti inayomwambia hakuna njia, hakuna njia, no way out, no way out. Hakuna namna unatoka, hakuna namna unavuka. Na inawezekana pia ukawa unakutana na shuhuda na zenyewe pia zinakuambia hakuna njia, na zenyewe pia zinakuambia hakuna njia. Lakini kumbuka neno la Bwana linasema Mungu huwa anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Mungu anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Maana yake nini? Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa kibinadamu. Ni kweli kabisa kibinadamu. Inawezekana wanadamu wamekubaliana. Inawezekana wanadamu wamekubaliana kwamba ikifika level hii ainaga njia. Kwa wanadamu tunaweza patana, wanadamu tunaweza kubaliana kwamba jambo likishafikaga kwenye staili hii, jambo likishafikaga kwenye mfumo huu, jambo likishakuaga namna hii, uaga halina njia. Kwa wanadamu tunaweza patana, wanadamu tunaweza patana, wanadamu tunaweza kubaliana. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa theories, ni za wanadamu, sio za Mungu. Principles ni za wanadamu, sio za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wasomi wakubwa, maprofesa na madaktari wanaweza kubaliana kwamba hiki kitu kimefika mwisho. Watawala wakubwa duniani wanaweza kubaliana kwamba hiki kitu kimefika mwisho. Ma scientists wakubwa, big researchers wanaweza kukubaliana kwamba hili jambo limefika mwisho. Na kwa sababu ya heshima tuliyowapa kibinadamu, ni wanasayansi wakubwa. Hawa ni big researchers, ni wasomi wakubwa, professors. Kwa sababu ya heshima tuliyowapa, wakiongea kitu kinakuwa na nguvu, kinakuwa na nguvu. Na wengine tunaweza kukifuatilia. Lakini nataka nikuhakikishie, bado Mungu amejitanabaisha kwamba anaweza kufanya njia pasipokuwa na njia. Na ndio maana tuliangalia ule mstari wa Isaya sura ile 43, ule mstari wa 18, anaposema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya. Tazama, nitatenda neno jipya. Anaposema nitatenda neno jipya,
anaposema nitatenda neno jipya, mstari wa kufuatilia pale ni neno jipya. Neno jipya, neno jipya maana yake nini? Yamkini halijawahi kuwepo, yamkini halijawahi kuzungumzwa, yamkini halijawahi kutajwa, halipo kwenye theories, halipo kwenye principles. Linaitwa neno jipya, linaitwa neno jipya. Kitu kipya maana yake hakijawahi kuwepo. Kitu kipya maana yake hakijawahi kuwepo. You don't have experience with, hauna experience na hicho kitu. Ndio maana kinaitwa kipya. Ndio maana kinaitwa kipya. Mungu anasema nitatenda neno jipya. Nitatenda neno jipya. Nitafanya hata kile ambacho hamjawahi tarajia, nitafanya hata kile ambacho hamjawahi fikiria, nitafanya hata kile ambacho hamjawahi kukitegemea, nitafanya. Ndio kitu ambacho Mungu anataka kiingie kwenye moyo wako. Unapokabiliana na mazingira ya kukuambia haiwezekani, unapokabiliana na mazingira ya kukuambia hautavuka, unapokabiliana na vitisho vya kila aina, unapokabiliana na upinzani wa kila namna, lazima uisikie sauti ya Mungu ikisema neno jipya, neno jipya, neno jipya, neno jipya. Maana yake nini? Staili mpya. Kwa hiyo inawezekana umekuwa ukifanya biashara na una experience kweli kweli, na sauti zitakazokuja zitakwambia kwa experience ulionayo unafikiri kuna kitu kinaweza kuendelea. Ndio, kinaweza kuendelea kitu kingine kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anazo staili mpya. Mungu anazo staili mpya. Inawezekana ni wateja wako hawa na wamekugeuka, sawa. Mungu anao wateja wapya. I've never experienced them. Sijawahi kuwafikiria, sijawahi kuwafikiria. Hawa ndio walikuwa wananipa support, hawa ndio walikuwa wananiunga mkono, na sasa ndio kila kitu kimeharibika. Sawa, Mungu anao supporters wapya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ambao hujawahi kuwategemea, hujawahi kuwategemea wala hujawahi kuwafikiri. Hii ndio ilikuwa mifumo yangu inayonisaidia kupata fedha. Ndio, imeharibika yote. Ni sawa kabisa, kila mtu anakubaliana hiyo mifumo yote imeharibika, lakini Mungu anayo mifumo mipya. Itatokeaje? Sio kazi yako kujua itatokeaje, lakini amesema anayo mingine mipya, anayo mingine mipya. Kwa hiyo kitu Mungu anataka kutusaidia, kitu Mungu anataka kutusaidia ni tuwe na imani ya kuamini juu ya kitu kipya ambacho kinatokea wakati milango yote ya kibinadamu inapoonekana kuwa imefanya nini? Imefungwa. Na katika hali ya kawaida milango ya kibinadamu inaweza kufungwa. Milango ya kibinadamu inaweza kufungwa. Ndio maana inaitwa ya kibinadamu. Kitu chochote ambacho mwanadamu ana uwezo nacho, chochote ambacho mwanadamu ana uwezo nacho kinaweza kukolapsi, kinaweza kuharibika. Kitu chochote ambacho mwanadamu ana uwezo nacho kina kikomo. Kitu chochote ambacho mwanadamu ana uwezo nacho kina limitations. Hii kitu ukikielewa kitakusaidia. Madaktari wanafanya operations kubwa sana, wanaweza wakafumua hata kichwa cha mtu na wakakirudisha. Wanafungua kifua cha mtu, wanautoa moyo na wanaurudisha, na mtu anaendelea kuishi, na mtu anaendelea kuishi. Ile kwamba ni wanadamu ndio wanaofanya, wana kikomo. Kuna mahali wakifika hawawezi kuendelea, kuna mahali wakifika hawawezi kuendelea. Na ndio maana hata mtu akifa bado tunawashukuru madaktari kwamba walifanya juhudi,
walifanya juhudi. Kwa hiyo tunawashukuru madaktari, walifanya juhudi, walihangaika sana na marehemu, lakini iliishia hapo ilipoishia. Nini ambacho tunajifunza? Haijalishi wana uwezo mkubwa kiasi gani, lakini kuna mahali wanafika hawezi kuendelea. Hawezi kuendelea. Wanaweza kufungua mifupa ya mtu wakaiunganisha na vyuma, wakaifunga na screw, na mtu akarudi akawa sawa. Sio kila unayekutana naye mifupa yake iko sawa. Wengine wana vyuma tu, wanatembea na vyuma. Viko huko ndani. Ni madaktari wameviweka. Sasa unaweza ukajiuliza maswali, chuma kinakubaliana vipi na mwili wa mtu na mfupa wa mtu, na mtu anaishi maisha yake yote. Lakini mwilini mwake kuna vyuma. Na sio kimoja. Na wengine wakisikia vyuma wanafikiri labda tu ni kwenye mguu au ni kwenye mkono. Watu wana vyuma kichwani. Watu wana vyuma kichwani. Yaani vimefungwa kichwani. Ni uwezo ambao Mungu amempa mwanadamu wa kufanya vitu. Lakini pamoja na kwamba mwanadamu ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana, bado mwanadamu ana kikomo. Kuna mahali akifika na yeye anaona giza. Kuna mahali akifika na yeye anaona haiwezekani tena. Kuna mahali akifika na yeye anaona haiwezekani tena. Ili Mungu abaki kuwa Mungu, ili Mungu abaki kuheshimiwa, ili tusije tukapeleka sifa kwa nani? Kwa mwanadamu. Tusije tukapeleka sifa kwa mwanadamu. Kwa hiyo haijalishi maajabu unayoyaona yanafanywa na wanadamu, bado Mungu amewawekea ukoo. Bado Mungu amewawekea ukoo. Ili nini? Ili abaki kuwa Mungu wa nafasi ya pili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ili abaki kuwa Mungu wa kumkatia rufaa. Kwa wanadamu wakisema hapa tumefika mwisho, we unaenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu, ninajua una njia nyingine, ninajua una msaada mwingine, ninajua unaweza kunivusha kwa staili nyingine, ninajua unaweza ukanipeleka kwa mfumo mwingine, ninajua unaweza ukaachilia uponyaji kwa namna nyingine. Sasa adui kitu gani ambacho anapambana nacho mchana na usiku? Tuweke imani zetu kwenye mifumo kwa kiwango ambacho tusahau kwamba Mungu anayo njia nyingine. Kwa watu wengi sana tumetengeneza imani zetu kwa mfumo ambao tunamtazama mwanadamu, tunatazama vipawa ambavyo Mungu ameweka kwa wanadamu, tunatazama maarifa ambayo Mungu ameweka kwa wanadamu. Tunasahau kwamba Mungu anayo njia nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukalia na kuomboleza na Mungu bado anayo njia nyingine. Tunaweza tukaona vitu haviwezekani tena na Mungu bado anayo njia nyingine. Na Mungu anatutazama tu. Na ndio maana anaposhuka anasema nitafanya jambo jipya. Jambo jipya maana yake hakuna mwanasayansi analifahamu. Hakuna mtu wa uchumi analifahamu. Jambo jipya maana yake hakuna daktari analijua. Jambo jipya hakuna mtu amewahi kulisomea. Jambo jipya maana yake nini? Huyu mtu katolewa kizazi. Katika namna ya science hakuna linaloweza kuendelea, lakini jambo jipya anabeba mimba. Hilo ndio linaitwa jambo jipya. Hakuna kitabu cha kusoma. Hakuna kitabu cha kusoma kuelezea hiyo. Hakipo. Isipokuwa mtu anamefanya nini? Amebeba mimba. Na daktari anauliza. Inawezekanaje? Kwa daktari naye hajui inawezekanaje. Hilo linaitwa jambo jipya. Kwa siku zote muamini Mungu kwamba ana kitu kipya kwenye maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kujalisha experience ambayo umekutana nayo, bila kujalisha experience ambayo umetembea nayo, bila kujalisha maumivu uliotembea nayo, bila kujalisha mashaka uliotembea nayo, bila kujalisha wasiwasi uliotembea nao, amini Mungu ana kitu kipya.
ana kitu kipya. Kuna vitu ambavyo hatujawahi kabisa kuviona. Na ndio maana unaposoma, ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili. Biblia inasema kwenye ule mstari wa sita, anasema hivi: walakini iko hekima, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii. Si hekima ya dunia hii. Kwa ukiona anasema si hekima ya dunia hii, manake pia kuna hekima ya dunia hii. Na sisi wengi wetu tuko attached, tumeunganishwa sana na hekima ya dunia hii. Kuna anasema walakini si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii. Kwa hiyo kuna hekima ya wanaoitawala dunia hii. Kuna hekima ya wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Kumbuka, nimekuambia hata mtu afanye maajabu kiasi gani ana ukomo. Hata mtu afanye miujiza kiasi gani ana ukomo. Hata mtu atukuzwe kiasi gani, cha msingi ni binadamu, anao ukomo, anao mwisho, anazo limitations. Kwa hiyo amesema kuna hekima, kuna hekima sio ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa. Hebu sema iliyofichwa. Kwa hiyo haijalishi unajua mambo mengi kiasi gani, umesikia mambo mengi kiasi gani, una experience za kiasi gani, bado kuna hekima ya Mungu ambayo haijafunuliwaga bado. Utajidanganya sana ukifikiri kwamba kila kitu kiko sawa. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu hajavifunua. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu hajavifunua. Bado hajavifunua. Amevizuia. Amevificha. Kwa maandiko yanatuambia wazi kabisa kwamba iko hekima iliyofichwa. Iko hekima iliyofichwa. Biblia inasema ambayo Mungu aliyazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kuna vitu Mungu amevificha kwa ajili yako. Wakati kila mtu atakapokuwa anahangaika, wakati kila mtu atakapokuwa analia, wakati kila mtu atakapokuwa anaona mambo hayawezekani, kuna kakitu Mungu amekufichia. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kuna hekima Mungu amefanya nini? Amekufichia mahali. Ili ije ikutofautishe na wasiomtegemea. Ije ikutofautishe na wasiomwamini. Hiyo hekima ije ikutofautishe na wale ambao wanafikiri mwanadamu ni kila kitu. Biblia inasema wazi kabisa iko hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliyazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Hiyo hekima iko kwenye biashara. Hiyo hekima iko kwenye kazi. Hiyo hekima iko kwenye ndoa. Yale maeneo ambayo mtu anakupa experience ya matatizo ya kwake na jinsi ambavyo huwezi vuka. Mtu anakuambia bana, wewe mimi nishakaa kwenye ndoa miaka 20 bana, hicho kitu hakiwezekani. Hakikuwezekana kwake, lakini kwako kinaweza kuwa kinawezekana. Tunakwenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuambia nimeshakaa kwenye biashara, nimeshakaa kwenye biashara muda mrefu, hiki kitu sijui kama kinaweza kutokea. Inawezekana yeye kakaa muda mrefu, na ile kwamba kakaa muda mrefu na ana experience, haina maana kwamba alipofeli yeye na wewe lazima ufanye nini? Ufeli. Haina maana alipofeli yeye na wewe lazima ufeli pia.
Kuna kitu Mungu alikificha. Kuna kitu Mungu alikificha kwa ajili yako. Wakati kila mtu anapohangaika, Mungu anasema nilificha hiki kwa ajili yako. Nilificha hii hekima kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaeleza, anasema twanena hekima ya Mungu katika siri. Ile hekima iliyofichwa. Kwa namba moja, jua kuna taarifa zimefichwa. Elewa, kuna experience zimefichwa. Kuna shuhuda zimefichwa. Kuna taarifa zimefichwa. Kuna ujuzi umefichwa. Mungu afunuagi kila kitu. Anafunua kulingana na jinsi anavyotaka yeye. Na afunuagi kwa kila mtu. Anafunua kwa yule anayemtafuta. Kwa yule anayemtegemea. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo anaeleza wazi kabisa, anasema hiyo hekima ilifichwa, Mungu aliyazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Alafu anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Kwa kuna vitu ambavyo hakuna anayevijua, watawala wote wa dunia hii hawavijui. Tukisema watawala, usiende moja kwa moja kwa rais. Bwana asifiwe. Watawala ni watu wote wenye ushawishi.